huyu ameanza kukuwa mali safi kwa side. Nani? Hello guys, mambo imeweza kuwaka moto huku kwa DM wa Facebook la Oga Obila. So guys, here's the story. So guys, DM wa Facebook ameweza kukamatwa na kijana mmoja, and this time round simu ya tumezoea early the Obila. Guys, here's the story. So DM wa Facebook la Oga Obila walikuwa katika set yao pale katika weekly show, and guess what guys, DM wa Facebook alikuwa na confession. Lai layo, hage lala layo. So guys, DM wa Facebook went ahead to say that kuna kijela mmoja kwa hiyo set. That is one of the camera persons mwenye na wa shoot. Ameweza kukua handsome. Si leo tu, but kila siku DM wa Facebook akimwangalia, anaona huyo kijala, anaendelea kuwa handsome kila siku. Yeah, day in, day out. So guys, aliza kumake confession kwa Obila, and guys, Obila's reaction gave it all. So guys, pale ata guys, the tone that name of Facebook alitumia, ilo tu lazima utacheka because she's very innocent. At the same time, she's funny. At the same time, she's serious. So guys, don't forget to watch till the end, and guys, please subscribe. We road to 10,000 subscribers. Huyu ameanza kukua mali safi kwa side. Nani? Huyu mwenye anashika kamera hii pande ingine. Wow. Sikia ebu pan hivi kwa huyu. Ebu pan kwa huyu gaidi. No smile. Wow. Sikia ebu pan hivi kwa huyu. Ebu pan kwa huyu gaidi. No smile kidogo. Unamuona? Sini ukweli guys, amekuwa mali safi. Umempata? Yani umeanza maka. Situ litu. Okay. When I hired you. Yes. What were the rules? First of all, nise fall in love na boss wako. Na wachana boss. Na wengine workmate wangu. Kwa boss nise fall in love hapa kwa tukiwa kwa kamera, but huko kando nise fall in love. Hiyo ndio ilikuwa rule. Tulisema usipite na watu wenye unafanya nao kazi. Wacha ofisi, wacha njaa. Mtu akiwa mali si unamwambia tu ni mali safi. Nimesema ni mali safi. Sijasema ni mali safi ni kuchukua juu ni mdogo. Huyu tukitembea naye mali popote tutaitishwa ID. Okay. Watafikiri tunaenda kufungua shule naye juu. Kwa mwili tuko same. Tunakaa brothers, tunafanana, we look each other. Okay. So sinja. Sinja. Okay.